Independent Electoral and Boundaries Commission have also set a new standard for our independent institutions. Tuseme ukweli, IEBC katika uchaguzi huu wamefanya mambo ambayo haijawahi kufanyika. Wamefanya uchaguzi wa huru na wamefanya uchaguzi wa wazi. If there is a transparent election that has been held in the Republic of Kenya, it is the one of 9th of August 2022. Kwa sababu sisi wote tulipiga kura na hiyo hesabu yote ikawekwa kwa public portal. Hakuna mtu amesema ile ilitangazwa kwa polling station haiambatani na ile iko kwa public portal. Si ni kweli? So the IEBC, I must say, has set a new standard of performance for all our independent institutions. We expect all the other institutions to measure up to the standard that has been set by IEBC.